kuna mama mwingine anaongea sana hapa Kilipi. Anasema ati akona kiuno nyororo. Ukiangalia pale kiuno ni kama ya nyoka. Na alisema ya kwamba bibi haya itapitishwa hapa Kilipi. Alisema atatumia kiuno adini na MCS bibi haya isipitishwe. Ilipitishwa ikupitishwa. MCS walikula kiuno lakini wakana bibi haya ni tamu kushinda kiuno. Vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Tena hapa Pwani kuna ndugu yetu, mandugu zetu pia anasema kuna party inakuja. Demokrasia ni nzuri. Lakini ukipata slay queen nje, kula tu na rudi nyumbani. ODM ndio nyumba yenu. La mwisho. Huyu moto wa gazeti anayeitwa Ruto. Huyu jamaa mtoto wake amemwelimisha mpaka university. Mtoto mmoja ni ambassador. Mtoto mwingine ni daktari. Mtoto wa tatu ni wakili. Alafu yeye anawaletea wilbaro. Huyo ni mkebe ya Blueband, si mkebe ya Blueband. Huyo ni akona upuzi, ana upuzi. Ana madharau, ana madharau. Huyo ni gunia makaa kabisa. Asanteni sana. Thank you.